Bwana na tumwimbie pamoja. Ni muda wa kumwambia Bwana kwamba tunangoja arudi sasa. Aje atubariki na kulibariki kanisa lake na watu wake wote wanaomtumikia. Pamoja na kwenu. Kama umebarikiwa na yeye, njoo pamoja na mimi tuimbe pamoja. Tunangoja Bwana Yesu uje umiliki mwisho wa usiku lini mwanzo wa mchana. Sorry. Sawa, muda huu muda ushafika. Tumane maeneo. Kama unafunga hesabu, funga hesabu tumshe. Ah. Fresh. Fresh. Wewe.